tumesema kama Azimio, no, no, no. Wale ambao wameenda kwa mahakama mara ya pili, tunaungana nao kabisa. And we want to be enjoined in that suit because it's in the best interest of the Kenyan people. Hatuwezi kusimama na tulale ati usingizi tukiona ni sawa na wananchi wanaumia. Kwa hivyo jue ni haki yako ya kikatiba kufanya maandamano, kufanya mgomo kama vile madaktari sasa wamegoma. Kusomesha mwananchi wa Kenya ahitimu kama daktari ni gharama kubwa sana. Akishahitimu zaidi ya 4000 hawajaajiriwa, na wengine wanaitwa intern, hawana hata mpango. Na ndio nasikia kwamba bajeti ya ikulu inaweka 4 billion na walimu kuajiri madaktari waje wengine wasaidie Simbarati kwa hospitali. Yenu ni level 4 ama ni level 5? Hatawezekani. Kwa hivyo hii ni jambo la aibu. Wangapi wanasema tuko pamoja na madaktari wetu? Wangapi wanasema tuko pamoja na walimu wapatiwe capitation yao? Wangapi wanasema ushuru lazima ushuke? Because uchumi hauwezi kukua. Uchumi hauwezi kukua mahali ambapo kuna tena udanganyifu. Tena lazima kila senti ya gavana Simbarati iletwe na magavana wengine wenzake 46. Mazungumzo tuliokuwa nayo katika NADCO, tulisema instead of 15% sasa ipitishwe fike 20%. Kwa sababu najua hizo pesa zikiingia hapa, angalau kila county ipate kiwanda ambacho vijana wanaweza kupata ajira, wanaweza kupata nafasi za kazi. Lakini ajira ya kwenda ujenzi atunasukuma wheelbarrow, na wewe ni graduate civil engineer, ati kazi yako ni kujenga nyumba, after 1 year kazi imekwisha. Hiyo ni kazi ama ni upumbavu? Wangapi wanasema huo ni upumbavu mtupu? Kwa hivyo basi,